السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد أبو بكر kutoka East Africa Consulting. Leo ni tarehe 9 March siku ya Jumamosi mwaka 2024 mwafiki tarehe 26 Shaaban mwaka 1445. Leo ni siku ambayo kwa mji wa Mombasa jua inakuwa kwenye directly overhead, inakuwa kwenye utosi. Saa 6:31 hamna kivuli kabisa. Kwa jina nyingine inaitwa zero shadow day. Ardhi inazunguka kwa tilt ya 23.5 degrees. Kwa hivyo ikiwa inazunguka jua kila siku inachomoza na kuzama mahali tofauti, haichomozi pale pale mahali pamoja. Kwa hivyo kwa mfano mwezi wa Juni inakuwa iko 23.5 degrees north, Tropic of Cancer, juu kule upande wa bara Arabuni kule northern hemisphere. Na wakati wa December 20th inakuwa iko southern hemisphere, 23 degrees south of the equator, Tropic of Capricorn. Kwa hivyo zero shadow day ni kumaanisha kuwa yani katika mwaka mara mbili jua katika kama kwa mfano maeneo yetu ya Mombasa itapita tarehe 9 March na 1 October, itakuwa iko directly juu ya kichwa ya mtu, ama ukitia pola magongo hivi itakuwa saa 6:30 ama wakati wa mchana dhuhuri, wakati wa kabla zawali istiwa, inakuwa hicho kitu hakina kivuli kabisa na inapatikana mara mbili kwa mwaka. Na kwa mfano tutoe maeneo mengine, Nyanyuki na Kisumu karibu na equator, itakuwa 20th March na 20th September. Nairobi siku yake ya zero shadow day ni 16th March na 24th September. Mandera iko northern Kenya, itakuwa 30th March na 10th September. Zinakwenda kwa hisabu, tunaweza kujua kwa siku fulani na wakati fulani itakuwa wapi. Kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, ashamsul kamar bi husban, jua na mwezi huenda kwa hisabu iliyokamilika kwa precise calculations. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.